Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siasa ndo imeanza rasmi. Nashukuru nimemalizana na watu wa IBC. Kama mnavyonijua, mimi ni Dr. Medina. Siasa ndio imeanza sasa. Kwa wale ambao walikuwa wanasema siko, haya niangalieni sasa, ndo nimeingia uwanjani. Tuko tayari. Lakini jambo la maana ningependa kuwahusia watu wangu, supporters wangu na watana wote kwa jumla ni kwamba, jamani, tudumisheni amani. Siasa zinakuja, siasa zinaenda, lakini mimi na wewe urafiki wetu utabaki milele kwa sababu tunaishi na river pamoja. Kwa hivyo tunapo campaign, usikubali, especially vijana, kutumiwa vibaya. Msikubali kupatiwa pesa kidogo umpige ule mwingine, umvamie ule mwingine, umuharibie mkutano. Tusifanye hivyo kwa sababu mwisho wa siku tunataka viongozi bora. Hatutaki mshindi katika vita, yani hatuko battlefield. Tunataka kiongozi aliye bora. Kwa hivyo mwisho wa siku msisahau amani, na amani inakuja vizuri. Na Dr. Medina Halako Twalib, your incoming women representative. Mimi kwa kweli ni katika chama kubwa, chama imara, chama ambacho kiko Kenya nzima na kinajulikana. Chama changu ni Jubilee, tunasema mbele pamoja. Kwa wale wa another women reps katika hii position, nataka kuambia hasa ndo wanaangalia mshindi hivi. Yaani kama walikuwa wanatafuta mshindi wa kiti cha women rep, ndo huyu hapa sasa. Tuko tayari, tumejipanga kwa kila njia, tumejipanga kifedha, tumejipanga kisera, tumejipanga kuongea na watu. Tunangoja tu hiyo tarehe 9 mwezi wa 8. Dr. Medina ndio jina, na tunashukuru.